Guys, mambo vipi? I hope mko poa. Leo ni siku nyingine na nipo kwenye exclusive na wasanii wa Bongo Movie ambao wamekuwa wakifanya filamu mbalimbali, lakini moja ya filamu ambayo nimekuwa nikiifuatilia kwa muda mrefu sana na kwa weledi wa hali ya juu ni tamthilia ya Mirathi. Kushoto kwangu niko na actor ambaye amecheza katika filamu hiyo ya Mirathi, na mimi binafsi nimezoea kumuita jina la Rasta kwa namna ambavyo ameuvaa usika. Alikuwa na virasta fulani hivi, lakini nashangaa leo kwenye exclusive hana. So yeye mwenyewe atakuja kutuambia kwa nini leo hana Rasta. Lakini kulia kwangu niko na Ivan ambaye amecheza kama main character katika tamthilia hiyo ya Mirathi na amefanya vitu vingi vizuri. Moja ya kitu ambacho mimi nimekikubali sana kwenye tamthilia hiyo ni ile scene ya kwanza, namna ambavyo alivyovaa usika. The way mwenyewe ataenda kutuambia alikuwa na maanisha nini, ama lengo hasa la tamthilia ya Mirathi ilikuwa ni nini, maana nakuta kuna vitu vingi ndani ya tamthilia ile. Na kama hujawahi kuiona, basi tafadhali ingia YouTube, andika Mirathi, zitakuwa zinashuka pale. Nafikiri kuna episode kama 4 hivi ambazo ziko pale mjini YouTube. So naomba nianze na Rasta. Rasta, mambo vipi? Mambo poa. Uko poa? Mimi niko poa. Jambo la kwanza, mtazamaji anapenda kufahamu kwa nini leo huna Rasta, kwa sababu tumezoea kukuona ukiwa na Rasta. Rasta nilizinyoa baada ya kupata changamoto. Kwa sababu nilipata changamoto, kuna sehemu zingine ndakiwa kuonekana mtu, sionekana kama muuni nini, ndo nikaamua kunyoa. Labda unataka kutuambia ukifuga Rasta unaonekana muuni? Unaonekana muuni. Kwa nini uliamua kufuga Rasta alafu au labda tuseme kwamba ulifuga Rasta kwa sababu tu ya kuvaa usika, kwamba wewe una tabia za kihuni, na ndio maana tumeona katika Mirathi namna ya lugha ambazo zilikuwa zitumia. Kabla ya kuendelea, kwanza tupe ladha namna ambavyo umefanya ndani ya tamthilia ya Mirathi, hususan ni ile scene ya fumanizi. Binafsi nimeipenda sana. Kama mtazamaji hajawahi kuiona, onesha namna ambavyo ulivyofanya ule uhuni wako, kwa sababu kama ambavyo umetangulia kusema, Rasta ni muonekano wa mtu muhuni. Gaspar. Mudi Ivan. Naona umeamua kumlipa malipo haya ndugu yangu. Na kuanzia leo sitaki nikuone kazini kwangu. Huko ulikotoka, rudi huko. Na mwanamke, wewe malaya nini? Hivyo ndivyo namna ambavyo amecheza kwenye scene ya fumanizi katika tamthilia hiyo ya Mirathi. Kama hujaiona hiyo scene, basi nafikiri itakuwa ni kwenye episode ya 3. Labda kwa kuendelea, tunaweza kufahamu tatizo gani ambalo kubwa lilokufanya wewe sasa utoe Rasta, kwa sababu umesema umetoa Rasta ili sionekane kama muhuni. Uliweka Rasta kwa niaba tu ya kufanya tamthilia, na hiyo inatokea kwa wasanii wengi. Cast ikikutaka uwe hivi, basi lazima ufuate cast inavyotaka. Labda unaweza kutuambia kitu gani kikubwa mno ambacho kilichopelekea sasa ukaona hata nisitoe Rasta kwa sasa? Nilipata changamoto baada ya kuingia utuo pale nini, kwa kule kwa jinsi kuwathibitishia kwamba mimi sio muuni, wakaamua kuninyoa. Labda changamoto hizo ziko ndani ya industry ya film au ni matatizo binafsi? Amna, nje ya film. Labda Rasta ongeza kutuambia katika tamthilia hii ya Mirathi ni kitu gani kimekufunza, ama unafikiria ni namna gani ambavyo umepeleka ujumbe kwa jamii, kwa sababu wengi wanafahamu kwamba ukifanya uhuni ndani ya filamu basi na maisha ya kawaida huko hivyo hivyo. Wewe ulikuwa na lipi la kutuambia? Nje ya maisha ya filamu sio kama nivyo kupo ndani ya filamu, tofauti kabisa. Nikiwa nje ya filamu naishi fresh, somoni, ni mtu mpole, napendwa na watu, na kila mtu nacheka naye, mkubwa mdogo, wote wangu nacheka nao. Labda unatoa wito gani kwa watu ambao wanafuga Rasta alafu wanajichukulia kwamba wao ni wahuni? Rasta kwanza
nikizungumzia kama rasta zina wenyewe bwana, wenyewe ambao watu marasta wenyewe, tofauti na sisi ambao tunafuga kwa kuonekana siku 2-3 hizi zinakuwa za kuonekana uuni. Lakini kwa wale ambao wamezaliwa mpaka wamekuwa na miaka 20-30 bado na rasta zao, wale marasta man hawana mambo ya uuni wala nini. Lakini kwa sisi ambao mtu umekaa una miaka 13-14 una rasta zako hizo muuni. Yeah. Okay, labda turudi kwa Ivan. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Ivan miongoni mwa sini ambayo mimi nimeipenda sana namna ambavyo umeicheza, na leo ningetamani kujua uliicheza ukiwa unatoa darasa gani kwa jamii? Ni ile sini ya kwanza ambayo imeanza upo kwenye kikao cha familia, mnajadili juu ya kile ambacho wazazi wamekiacha baada ya kufariki. Nafikiri kuna vitu vikali sana ambavyo umeviongea pale. Kabla ya kuniambia lengo lilikuwa nini, mtazamaji, hebu jaribu kwanza kumuigizia namna ambavyo umefanya kwenye ile sini ili aamini kweli ambaye niko naye hapa ndio Ivan mwenyewe. Hamna shida. Yaani mimi sijaelewa kabisa na nitakatakata kila kitu. Na lile shamba la bondeni lazima ligaiwe. Na lisipogaiwa shamba, I swear to God, dadangu naua mtu. Huyo ndo Ivan, na hiyo ndio sini ambayo mimi imetokea kunivutia sana. Labda Ivan, unaweza kutuambia kwa nini mkaita mirathi? Kwa sababu tumeita mirathi kwa sababu kwamba binadamu wengi tumejawa na tamaa katika maisha yetu, na huwa tunapoachiwa mali za urithi ambapo wazazi wetu wametangulia mbele ya haki, basi kuna vikwazo lazima vitokee, kwa sababu kila mtu anakuwa na tamaa kutaka mali ili maisha yake yaje kuwa mazuri. Kwa hiyo unaweza kukuta mwisho wa siku mnagombana, mwisho wa siku mnatafarukiana, mnagombana kabisa, mnakwazana kwa sababu ya mali. Kwa hiyo inabidi kwamba tuache ya maisha. Inabidi tutafute kwa jasho letu, tuhangaike kabisa. Kwa sababu hakuna maisha shortcut katika hii dunia. Unabidi upambane ili ufikie lengo. Na alafu pia stoshe, kama tulivyoona katika series ya mirathi kwamba nimebeba kama Ivan pale nikaelekea kwa mganga ili kutaka kumua dada yangu. Wapo ambao katika dunia wanafanya hivyo vitu ili kuua dada zao au mama zao au kaka zao ili maisha yapate kuwa mazuri kwao. Labda kabla ya kuendelea, situation ilikuwaje? Namna ile sini ambavyo umeifanya sini kwa mganga, maana yule mganga kama anaonekana mganga kweli, labda unaweza kutuambia ni mganga kweli au ndo acting tu? Ile ilikuwa ni act tu, na yule mganga naye alivaa usika yake kama ambao unatakiwa, kama mmeona kabisa alikuwa anaitwa mganga Kimbunga. Alivaa usika yake vizuri kabisa, na kazi tumefanya. Tunashukuru Mungu tumemaliza salama kabisa.